miongoni mwao mimi namkubali sana Profesa Kindiki kwa sababu ni mtu ambao is a sober leader, ni mtu kiongozi ambao wewe unakumbuka siku ambao kulikuwa na bombers, kulikuwa na fracas ambao watu wanataka kupigana, aliwaambia cool down. So me, I think I just want to congratulate His Excellency kwa kumrudisha Profesa Kindiki kazi. Watu wa Kenya walilia machozi wakasema kwamba Kindiki anafaa kurudi. Na sisi tuko na masikio ya ground wamesema kwamba Kindiki ametosha kurudi. Pia nataka kumshukuru kwa kumrudisha Aden Duale. Mandugu zetu wa Oria wanafanya kazi. Shehe wanafanya kazi. Na hivi leo tunang'aa tuna kati ya wamba fulani ambao wametikisa East Africa na zaidi ya wote wameingia internationally. Namzungumzia Daktari Cassypool ambaye pia ni governor wa Nairobi mwaka 2027. Inakuwaje shee? Ishakuwa mwanangu, mbona ishakuwa? Sio? Haishakuwa, bingu imekubali bwana mwanangu. Bwana mimi nataka niombe kazi ifikapo mwaka 2027. Takupa mtoto wa kiume, mbona nikunyime ndugu yangu? Za kawaida tu, mbona vitu za kawaida ndugu yangu, kazi ipo. Lakini lazima ukwe qualified. Lazima na makaratasi, sitaki madanda sugu. Madanda sugu siwataki mimi. Bwana tukizungumzia kazi, nimemuona rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, daktari yule, ameweza kutaja mawaziri 11 baada ya yeye kuweza kuwafuta kazi. Lakini kubwa ni kwamba ameweza kuretain 4 miongoni mwa wale ambao aliweza kuwafuta kazi. Tia jambo kwa hili. Amewanominate, hajawaappoint. Amewanominate na maanisha fanyiwe unyama kule kwenye parliament. Wanapigwa msasa, wanapigwa kichungi mwanangu. Kichungi inaongoja parliamentary. Kwa kwenye parliament. So inamaanisha rais ameona ya kwamba nchi haiwezi simama, kazi haiwezi kosa kufanyika kwa sababu tuko na tofauti ambazo ziko kwenye nchi. Lazima kazi ifanywe kwa sababu wananchi wa Kenya wanataka kupewa huduma ambayo ni huduma bora. Yeye kwa heshima na taadhima aliangusha mabaraza la mawaziri baada ya kusikia kwamba kuna watu kadhaa baadhi ambao wafanyi. Na kwa hekima yake na busara, kwa sababu mimi I am not qualified to advise the president. Mimi yangu tu kama chawa ni kumpa maombi. Mungu ampe busara na ampe hekima. Kwa hekima yake na busara yake, na baada ya consultation ambao ni deep sana, na baada pia kuenda kwenye ground kusikia watu wanasemaje, kwa sababu wakati aliangusha baraza la mawaziri kuna watu waliongea wakasema kwamba kuna watu hawafai kwenda, wamefanya kazi na lazima kazi zao ziangaliwe, na lazima wanasema lazima wapewe kitu inaitwa wavishwe taji. Unapata? Miongoni mwao mimi namkubali sana Profesa Kindiki kwa sababu ni mtu ambao is a sober leader, ni mtu kiongozi ambao wewe unakumbuka siku ambao kulikuwa na bombers, kulikuwa na fracas ambao watu wanataka kupigana, aliwaambia cool down. Hatufai kupigana, hatufai kurushiana macheche za maneno. Hiyo peke yake imetosha kuonesha is a leader. Ya pili, amekula kitabu. Amekula kitabu mwanangu. Wakati watu wanafanya masomo, yeye anakula kitabu, shee. Sasa kwa usomi, Profesa Kindiki ni number one. Alafu yeye ni mtu wa watu, sijahai kumuona kwenye TikTok siku zake zote. Yeye ni kufanya kazi. Yeye anaonekana kama sio nini ofisini, yuko kwenye makanisa, anaongea amani, ako palpota anazunguka anasema kwamba watu wakae na amani. So me, I think I just want to congratulate His Excellency kwa kumrudisha Profesa Kindiki kazi. Watu wa Kenya walilia machozi wakasema kwamba Kindiki anafaa kurudi. Na sisi tuko na masikio ya ground wamesema kwamba Kindiki ametosha kurudi. Pia nataka kumshukuru kwa kumrudisha Aden Duale. Mandugu zetu wa Oria wanafanya kazi. Shehe wanafanya kazi. Mimi hakuna siku hata moja, na mimi nitakwambia mbona na mheshimu Duale kwa sababu ni mcha Mungu na ni kiongozi ambao amefanya kazi kwa zile kurudilia. Aden Duale sio kiongozi ambaye aliamuka tu akakuwa kiongozi. Aden Duale tukiongea kuhusu experience, akona experience, amekuwa mbunge, amekuwa kwenye serikali iliyopita, amekuwa leader of majority, amefanya kazi, experience iko. Wewe unatafuta experience gani? Wewe unataka upewe waziri wewe? Nikipewa uko na mandevu experience. Nikipewa unafanya nini? Wewe unjua nini wewe? Huyu anjua nini kote huyo? Wapatie pointi. Tusiwe watu wa kuongea tu. Tunaongea. Ama unataka Zakayo apewe leadership huyo? Zakayo anahitaji kupewa pointi. Unaipata hiyo pointi? So Zakayo huyu kama wakisema apewe waziri, huyo wa Zakayo. Zakayo huyo. Huyo atafanya nini wa Zakayo? Zakayo atafanya nini huyo? Eh?
Zakayo. Interior. Kindiki amerudishwa? Ako sawa? Ako sawa. Duale amerudishwa? Zakayo akishasema ameshuka ndio huyo Zakayo. Ndio sasa Zakayo mwenye anasemanga ashuke. Huyu ndio Zakayo anafaa kushuka kwa miti, ameshuka ndio huyu. Angalia miti juu, weka miti juu huko. Wekelea miti juu. Zakayo ameshuka maji ashuka. Sasa huyu ndio Zakayo anamuongelea. Eh ndio huyo, ndio tuendelee na interview. Wa Kenya wanahisi kwamba wale wote ambao wameweza kurudishwa baada ya kuweza kukua dissolved si haki. Kwamba walikuwa wanahitaji kuona nyuso mpya. Yes. Walikuwa wanahitaji kuona watu ambao kwa kweli wanajielewa zaidi ya wale. Unaona nyuso mpya vipi? Wewe unataka kutafuta mtu nyuso mpya ati huyu akuje nyuso mpya na ana experience. Nyuso mpya kama nani? Basi mngetoa watu. Basi majenzi waseme kwamba sisi tuna uso mpya. Hao ndo tunataka tukue. Andie tu wamesema wataki leaders. Wataki watu wa kuongelea. Wataki watu mimi juzi nikaomba kazi ya spokesman nilikimbishwa mbio sana. She. Wapato point. Kwanataka kuonga kwa niaba ya majensi. Wengine wakanipiga, wengine wakanipiga. Kuna mtoto mmoja akasema mimi nasimama na form political party. Yule jamaa mwingine yule mjaluo wa suti akasema anataka kuongelea kwa niaba, walimfukuza. Sasa wapewe nani? Unless you're organized, muko na kikundi yenu ambao mmesema kwamba sisi kama majensi, hao ndio viongozi wetu tungependa muwape baraza la mawaziri. Inshallah wanapewa baraza la mawaziri. Sasa yote tano tisa ni ya kwamba tusiwe watu wa kuongea tu shee. Bwana, miongoni mwa watu ambao wameweza kupewa nomination hivi leo ni Julius Ogamba ambaye alikuwa running mate wa former education CS Machogu. Wengi wanahisi kwamba kuna siasa ndani yake. Shee, haimaanishi ukifanya siasa wewe sio msome bwana. Watu wamesoma, kuna siasa madaktari bwana. Imaanishi hata wangapi babu? Si hapa kuna watu ambao wanakimbia kwenye street ni maloya among the Gen Z. Inamaanisha sasa wasema sipo position kwa vile wanakimbia kwa street. Si kuna madaktari ambao ni majenzi? Si kuna watu ambao ni wakubwa na ni professionals ambao ni majenzi? Tutofautishe maneno ya siasa na maneno ya masomo. Nimesema bunge wanaenda kuwapiga msasa. Wenye watapigwa msasa. Kama hawafai, waende nyumbani, lakini list imeshatoka. Tu support tunatuzidi kuombea William. Una imani na bunge? Shee, na imani na serikali ya William Samoei Ruto. Wapatie pointi. Siwezi kuwa na double standards. Mimi nina imani na serikali ya William Samoei Ruto. Bunge washughulikie kivyao vile wanajua. Kwa sababu sijai kuwa mbunge, sijachaguliwa kuwa mbunge, sijafanya kazi kwa bunge. Why should I judge them? Wapatie pointi. So mimi nawasema nina imani na serikali na nina imani na William Samoei Ruto na uchaguzi wake na nomination zake za mawaziri. Bunge wabaki, kila mtoto acheze kwa mlango wao. Basi wapelekwe kwa pigo msasa. Hiyo mimi siongelei kwa niaba yao. Bwana, tukiangalia Gen Z wanahisi kwamba baba Raila Amolo Odinga ameweza kuwasaliti. Kuingia katika mazungumzo na kuweza kumsalimia William Samoei Ruto. Unatia jambo? Na kuuliza swali rahisi. Mimi labda si ndo sijui, wewe ndo unajua. Gen Z ni miaka flow gapi, tu miaka ngapi? Yaani ni born 90 what to 90 what? Miamba ambao walizaliwa kuanzia mwaka 1997 ambao ni 1990 what? 1997. Mpaka lini? Mpaka mwaka 2011. Sasa nikuulize swali rahisi. 1997 up to 2011. 1997 unafahamu ya kwamba baba alisimama kura ya urais? Una habari? Kweli najua. Alisimama. Majenzi walikuwa miaka ngapi? Walikwenda kuzaliwa. Aha. After hiyo kulikuwa kuna 2002. Majenzi walikuwa na miaka ngapi? Sasa tuseme miaka 3. Haya, after hiyo kulikuwa kuna 2007. Majenzi walikuwa na miaka ngapi? Darasa la 8 7. Si ndio? After hiyo kulikuwa kuna 2012. Ilikuwa ni 2012, eh? 2013. Majenzi walikuwa na miaka ngapi? Sasa ndio wamejelewa na kurudilia na nakwambia. Toa kauli ya kusema majenzi wamesalitiwa. Baba amekuwa akisimama hizo miaka kama watoto bado wananyonya. Wekeni heshima mzee. Heshimuni mzee, watoto wadogo heshimuni mzee. Wekeni heshima kwa mzee. Mzee amwapigania mnakimbia kwa street. Mzee amwapigania mnaongea vile mnataka, mnatusi paka rais. Mzee amwapigania mkipelekwa cell mnapewa bond, mnatoka immediately. Mzee amesema kwamba mwezi ka 48 hours kwa cell, amewapigania hizo zote.
Mpeni heshima bana, acheni kuweka madharau na kupumbavu pumbavu bana. Raila anabaki kuwa kiongozi wa watu milioni 6 ambao wanampigia kura. Anasema wamewachia. Point. 6 million voters ambao wanapigia Raila Amolo Odinga kura. Na wale ambao wanampigia Raila kura ambao wamekuwa kimpigezo muda zote zake zote za maisha wanajua kwamba baba rule number 1 is always right. Rule number 2 is always right. Rule number 3 is always right. Baba is always right. Hapingiki. Na ataipingwa. Anaona mbali. Wakati yeye sisi tumesimama tunapanda majumba tukipiga kelele, yeye ameketi ameshaona mbali. Baba anajua hii Kenya ameipigania na imefika penye imefika kwa sababu yeye amewekwa jela. Yeye amefanyishwa vitu ambazo wewe hujafanyishwa, mtoto mdogo unanyonya bado unanuka maziwa kwa mdomo. Weka heshima, usitusi baba. Usiongee vibaya kuhusu baba. Baba anabaki kuwa baba jana, leo, kesho na milele. Tukimalizia kabisa, kuna fununu zinasema kwamba kuna miongoni mwa viongozi waliokuepo kwenye chama cha ODM, kuna fununu zinasema kwamba governor aliyekuwa governor wa county ya Mombasa Joho atapewa uwaziri. Wengine wakitaja kwamba watu kama Uparanya wanafaa kuingia pale. Namotia jambo. Unaweza sema sijui kuhusu wengine, lakini ni muongelee Joho, Ali Hassan Joho. Mimi ukiniambia niseme kumhusu, nitasema ushuhuda yake na nitakupa kila kitu about Ali Hassan Joho. Nitakwambia alikuwa mbunge, alisimama pale Bamburi, alikuwa naibu wa waziri hizo enzi, amekuwa gavana wa Mombasa 2 times. Hajashikwa kwa corruption, hajai kuwa impeached, hakujai kuwa na fujo. Mombasa alitengeneza, na achana na Mombasa, region yote ya Mombasa, coastal region, wamemchagua kama kiongozi wao. We mtoto mdogo unanuka bado maziwa kwa mdomo, usipinge kusema kwamba Joho asiletwe kazi. He has the experience. Unapatia point? Usianze kuongea kwa sababu unanuka maziwa kwa mdomo jenzi. Joho is qualified for any position in this country. Wachana hata na mawaziri, hata ya urais anaweza kuchukua kwa sababu is a leader ambaye amejituma na amejifikisha kutoka from nothing to something that he is today. Na yeye kuna watu ambao look up to him. So the ukikuja kwa experience, kama kweli ni ukweli anapewa hiyo kazi, mimi naweza kumpongeza sana rais, nimwambie rais is qualified. Na acha nikwambie, watu wanalia wanasema Joho apewe kazi. Wacha Joho apewe kazi ya waziri. Kwa kauli yako, je, unahisi kwamba jenzi wako na nafasi kwa baraza hilo kweli? Unajua, tusikue watu wa kuongea tu na tujui tunaongea nini. Wana nafasi, rais hajakataa, lakini utapea nani jenzi? Watu wana pale penye wanasema wanataka kuwa na viongozi wao. Anytime mtu akiongea kwa niaba yao, wanampiga vitu, wanasema huyu aongee kwa niaba yetu. Lini umewahi kusikia mtu ameisimama kaongea kwa niaba ya majenzi? Kuna mjaluo mmoja ambaye anaweka nywele vizuri na anavanga koti 3 piece, very eloquent young leader, anaongea maneno mazuri sana, very bright, very intelligent young man. Unaitwa nani? Wapatiwa point? Unaitwa nani? Nikumbushe jina yake. Hiyo Kasumoya anapiganga saa nyingine tarumbeta na zile vitu. When you listen to that young man, is very eloquent. Lakini leo hii mwambie ni mkubwa wa jenzi atapigwa vita. Karibu kafukuzwa Uhuru Paki pale hivyo. Hakuna kiongozi ambaye amejitokeza akasema ni wa jenzi wakamkubali. So tutampa, utampa nani? Hata William Samoei Ruto leo aambiwe pea kabineti mzima majensi, atampa nani? Tusikue watu wa roho ya husda. Tusikue tunatafuta tu maneno ya kukasirika. Jipangeni majensi. Kujeni pamoja. Weka kikundi moja. Ongea lugha moja. Sema hao ndio watu ambao wanaturepresent. Tunaomba William Samoei Ruto tupe uwaziri. Asipowapa basi muongee. Lakini kama hamna hiyo, she, tusikue watu ambao hasidi ana sababu. Wapate hiyo pointi. We are healing as a country. Hii nchi ilikuwa imeenda chini. Turudishe nchi back to its feet. Na kwa kufanya hivyo tuheshimiane. Ni heshima ni kuheshimu. Tuwe na umoja, tupendane. One love, one Kenya. I'll see you.